unalazimisha rais, unalazimisha rais, ondasi yako unaongea nasema ati CS Chelugui lazima afute gas. Who are you? Well, fuck off wewe. Wewe ni nani? Wewe ni nani wewe mchinga wewe, wewe atuli. Wewe ni nani? Ati unasema ati nini Chelugui asibarikishe maneno ya yule director asipo kaset ataenda nyumbani. Who are you? Wenye atasema kitu hapo ni rais pamoja na naibu wake. Kama ni kuvuta Chelugui hao ndio watafuta. Wewe ndio uko na akili. Kasi yako ni kutetea wafanyakazi, sio kutetea watu kuajiriwa. Kama wewe ndio kutetea watu kuajiriwa, mbona hujaajiri mpaka sasa? Ni wangapi wao maajiri? Ama ni bibi yako mdogo pekee ndio maajiri katika huko mali pengine mimi najua. Anaongea mambo ya kutishatisha watu. Kazi ya waajiri ina lie katika ofisi ya waziri na PS. Sio wewe, wewe ni kotu. Wewe ni mtetezi ya wale watu ambao wajapata mshahara. Wewe ni mtetezi ya wale watu walibutwa gasi, lakini sio wale wa kuajiriwa. Nataka bwana utuele uelewe mzuri. Naona gani kichwa imeenda mbio sasa. Sijui tutapata botea speak up na gani. Na unajua kichwa kienda sasa bwana utuele heri retire mapema kwa sababu utaanza ku network itapotea mara moja. Ikipotea tungependa wewe upotee, poteze network kabla uchaona Ruto akishika uongozi wa Jamhuri ya Kenya kama rais. Eh? So kwa hivyo nataka niambia utuele wachanana, wacha kabisa. Mambo ya kusema makutishatisha mawaziri kwamba usipochukua hatua ndaambia rais who are you? Chelugui hako hapo bila amepewa kazi ya kufanyia Kenya. Sio utumikia mtu mmoja. Yeye mtu mmoja wewe anataka kuajiriwa. Hapana sukuma Chelugui. Chelugui anajua kazi yake ambayo amepewa kama waziri. Na kuna steps ambayo inafuatwa. Sio kusemekana hii ifanyike bila wewe naongea mingi. Eh? Sio ya kusema tutufanye maandamano kwa sababu Kenya serikali hajapatia wafanyakazi pesa. Huko ni kuna utaratibu ya mambo ya civil servants, kuna utaratibu. Stay B, stay B, stay B mpaka